track moja ambayo aliweza kumshirikisha Elementary inaitwa Take Over. Hii ndio ilikuwa mwisho au ilikuwa jishauri? Hiyo fuata ilikuwa inaitwa naondoka. Okay, mimi naondoka. Mimi naondoka. Bwana sawa. Sasa okay. Basi ngoja tupande na hii hapa tu. Ngoma inaitwa Take Over. Alipewa shavu Elementary. Pia Renmaker atatujuza anapataje nafasi ya kuweza kukubalika na hao wasanii ambao tunawaamini wanafanya vizuri sana hapa home, lakini wanakubali kufanya kazi pia na Renmaker. Siri ni nini? Baka wanakubali au kwa sababu ya midundo ambayo huwa anaichagua huyu jamaa? Keep the God the sun. Renmaker. Mental Renmaker miujiza, taking over walking pizza, napata na bila visa, militaya kwenye giza, take mimi meka ama mani meka, take mimi wekeza, nikizipata sivungine pesa, kutumia sio kopi na kesha, kula nyama kula bila ukiweza, changanya maji chafu wa meza, ili zote mimi na gripa, toka kinaza kigiza, tuko hapa tunagiza, leta vyombo kwenye meza, nyama mazaka zake waongeza, watoto wazuri wanapenda baby, kwenye mkoko upandi bay, make money day, let's go, kizembe kizeki What's kitu na ile zingine peleka kwa mama ale Mungu mikono miguu kani bless nazisaka nazi kama takeshi mambo mazuri hata kiupesi penye hukumu na weka wepesi wananiita Renmaker yes I'm a big boy money maker wananiita vest maker yes I'm a rapper babu na fyeka they go run away now these are what away tunatoka nyuma we go take over we go take over better time I go do it better wanataka ni wambie na no fix better mi kwa narusi nipe suti no kuswitch shit hautoto juzi usiape twist better we go do much better we go do we go do much better we go do Sio ni jipya la kufanya no more Fasta kashafanya Renmaker I'm gonna do slow You never heard it before Tunaua kwanza radio tunazika kwa show Man I'm in it for show Vigeu na wacheki wale walosema nitashuka wanahesabu tarehe na Mungu ananipandisha juu kushinda pale Mbeya City Crystal run away Now these are what's away haya hewa pia inaruhusu guys tunatoka nyuma we go take over Naitwa Renmaker guys, ngoma inaitwa Take Over. Tukalipoti limesound ni aje kwa mtaani kwenu. Ni moja kazi bora sana ambayo Renmaker nyanda za kusini. Renmaker hongera kwa kuendelea kuaminika na wasanii wakubwa ambao tunawaamini hapa nyumbani na umeendelea kufanya nao kazi na umeendelea kuwaumiza kinoma noma. Shukrani sana. Nataka nipate unapata energy gani the way ambavyo ukiwa approach wasanii ambao unaona kabisa wanafanya vizuri hapa home alafu wanakubali kufanya kazi na wewe? Mimi nahisi kutokana na kazi ambazo zinatoa. Unajua wakiangalia na kazi zenyewe wanaona kabisa huyu mambo kweli kazi zake ziko vizuri. Lakini ukiwa unatoa kazi mbovu, hata unavyoenda kumapproach msanii anaona atakupiga kalenda wewe miaka itaenda. Lakini ukiwa unafanya kazi nzuri, anaona kabisa una uwezo wa kupush, unatoa kazi nzuri. Yaani hata ukienda kumapproach bwana vipi tufanye kazi? Faster tu. Wewe amini hata Elementary mimi yani haikuwa kazi. Check tu one time bwana huwa unawalipa. Huwa nawaomba. Kwa sababu kama kuwalipa kwa uwezo yani kwa jinsi walivyo na title zao kubwa siwezi kuwalipa. Afu kiangalia mimi mwenyewe ndio hivyo mchaka. Unataka useme hakuna msanii ambaye ameshaikuambia kwamba umpati sawa hauna uwezo wa kumlipa pesa labda nyingi. Kwa hiyo hakuna msanii ambaye ameshaikuambia mdogo sasa sababisha hata pesa ya maji sasa ili tuweze kutimba studio. Unajua mtu akisema swala kulipa yani ni mlongo mrefu sana.
yani kazi yoyote ile ambayo unataka kuifanya, hata ukaribu wote na mtu, kwa mfano unaweza kuwa na rafiki. Kwa kama rafiki yangu, sio bwana? Tunapiga story nini na nini na nini, au sio bwana? Bibi, unaweza kunisaidia mwanangu hapa nipate hata maji? Uwezo kumpa? Unampa. Sasa mimi ndo nataka kujua kuhusiana na mwanangu mimi niko vibaya, nataka ninywe. Ninywe hata kinywaji. Kumbe kishikaji tunamalizana nao. Kishikaji unamalizana nao. Uwezo ukasema eti unakuwa mtata eti kwamba hata kishikaji unashindwa. Uwezo kufanikiwa. Kwa hiyo mimi naamini Landmaker amefanikiwa kuweza kufanya kazi collab na wasanii sio free kama ambavyo yeye ametuambia, lakini na maji pia huwa inaishi. Hiyo lazima. Ni kitu kizuri sana. Na ni msanii gani labda wa Green Seal ambaye ulishafanya naye kazi ikawa ni ngumu sana, yani ulimwambia bro labda nina kazi 1 2 3 nataka tufanye, na ukamsikilizisha, lakini akaleta kama ugumu labda wa kwamba alitaka labda umpe hela, au yeye tu aliona kwamba siwezi kustay kwenye kazi yako kwa sababu labda sio artist ambaye unaweza ukadeserve kuwa na mimi? Ilikuwa ni BTK. Mwanzoni kabisa hata sijafanya kazi kabisa na mtu yeyote. Sio sele sana. Alikujivuje? Akasema sitaki collab. Sasa tutaki collab. Anasema sitaki collab. Sasa ilikuwa mwaka gani hiyo? Ni kitambo sana. Yaani ni kitambo hata mwenyewe hawezi kukumbuka. Na kipindi hicho Bia alikuwa yuko moto, naye alikuwa anajitafuta pia. Naye alikuwa anapambana, lakini kidogo anafahamika sana. Alikuwa kidogo anafahamika, lakini sasa long time sana. Mimi mwenyewe nikafikiria kwa nini amesema hivyo. Nikaanza kujitafakari mimi mwenyewe. Kwa nini aseme hivyo? Nikajifikiria mwenyewe, kwanza tu nimemuingia tofauti. Au sio bwana? Approach nienda nayo ni mbaya kwanza. Ni mbaya kwanza. Alafu pia mimi sijatoa ile mikwaju mikali kusema hata naweza kaangalia. Nikamshawishi. Nikamshawishi. Nikaona kabisa kumbe cha kufanya ni kuingia studio kupiga ngoma makali, alafu pia kutengeneza ukaribu na msanii kabla hujaanza kufanya naye kazi. Sio na kuepuka tu mwanangu mimi nataka kufanya collab, watakulipua sana. Safi. Tengeneza mahusiano mazuri kwanza, alafu then ndo omba collab. Vipi sasa hivi ushamcheki? Kwa sasa hivi sijamcheki, ila next time nitamcheki. Una mpango naye nitamcheki. Kwa nini unamchagua B2K? B2K kiujumla anafanya vizuri. Yaani ukizungumzia nyanda za juu kusini, B2K anafanya vizuri. Na ni artist gani labda wewe ushakaa naye kwenye ngoma, kwa mfano ngoma kadhaa ambazo umeweza kufanya za na mabigi, ukaona kabisa sawa nimekushirikisha lakini hapa mimi nimekuua? Ni artist gani? Kwa sababu wewe kuna maartist unamshirikisha alafu sawa akafanya kitu kwa sababu yeye ni mkubwa, hatukatai. Lakini ukiangalia verse zake unaona kabisa hapa huyu jamaa nimemchinja. Nakumbuka kuna msanii ameshawahi kumwambia jina lako bro, badilisha verse. Maana mimi hapa nimekuteketeza, kutakuwa kuna haja ya kushirikisha. Ngoma ya tupendane nadhani na Damian So. Sasa wewe ni artist gani ambao ushawahi kumshirikisha ukaona kabisa hapa bro mimi nimekuua? Mimi naona wote ni wakali kwa sababu ninayofanya nao wote ni wakali. Wote wamekufunika. Yani nataka sawa. Kwa upande wao wamefanya vizuri, hata mimi kwa upande wao nimefanya vizuri. Bana wanaojaji kwamba nani amefunikwa ni mashabiki. Siku zote wanakuwa ni mashabiki. Landmaker ni moja ya msanii ambaye kwa mara nyingine tena tunamwamini, tunamwamini mtafia, tunampa shavu kwenye ngoma nyingine. First time tuliweza kupiga collab naye kwenye ngoma inaitwa Dodo. Yes, mara nyingine tena tunamuona mtafia kwenye hii joint nyingine. Kwa nini mtafia tena? Mtafia naweza kusema ni data au stoshi. Yaani familia, kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza kabisa mimi sijaaminiwa na mtu yoyote kufanya collab. Nilikuwa wa kwanza. Na mimi kufanya naye kazi. Mtafia huyo. Ndio nilifanya naye kazi hiyo ambayo inaitwa Dodo. Sawa. Kwa hiyo baada ya kuweza kukubalika kwenye hii hapa Dodo, na mwisho siku kaona sasa ni time ya kuweza kufanya naye pia kazi nyingine. Bwana sawa. Kwa nini Masoso kwenye hii hapa ngoma inaitwa Kanauwa? Ukizungumzia ni Masoso, kwa upande wa Masoso ni rapa mkali. Yaani ukizungumzia Green City eti marapa lazima uwezo ukataja list alafu usimtaje jamaa. Ni Masoso anaweza na anafanya vizuri. Yaani yupo active kwenye game. Kwa hivyo mcheki si mmoja tu mzee. Ni mcheki bwana, vipi? Tunaweza kaibuka siku ile nasema yeye ndo mdogo wangu. Tatibu. Production hapa. Amefanya J-Wiz, Black Death Music. J-Wiz umekuwa ukimwamini sana. Kuna kazi kadhaa pia umepiga kwa J-Wiz. Kuna hii Take Over na Selementali, lakini pia ukapiga na hii hapa Dodo na ambao upo na Mtafia. Kwa nini J-Wiz tena kwenye hii?
Of course mimi napenda kufanya kazi na watu ambao wanajua. Okay. Yaani mimi sipendi kufanya kazi na mtu ambaye hajui. Ndio maana ukiona kabisa kazi zangu hata msanii unavyomapproach bwana tunafanya haya kwambia production gani? Yeah. Ukimtajia Black Dot Music, anaelewa kabisa kwamba Black Dot Music ni studio kubwa. Yeah. Anafahamu kabisa Jewizi ni producer mkubwa. Kwa hiyo hata hivi inakuwa rahisi. Sasa unashangaa unasema nataka tufanye collab. Studio gani? Vichochoroni. Yeah, hawezi kukuelewa. Inakuwa ni ngumu pia. Producer gani mwingine hapa Mbeya ambao una appreciate kazi ambazo anazifanya? Mdachi pale. Tushapita naye tukaenda kufanya naye kazi. Au bahati mbaya sijafanikiwa kufanya naye. Okay. Leo nawishi kufanya naye kazi. Mdachi. Kwa nini Mdachi? Ikitokea kile sitafanya. Mdachi kwa Mdachi. Naona mangoma yake, anatoa mangoma makali sana. Okay. Ngoma kali sana anatoa. Yeah. Industry ya sasa hivi ya Green City Mbeya imekuwa ni ya judgment sana. Msanii akitoa ngoma awe underground awe mkubwa lazima watu wataijaji. Kutokana na social networks pia kupata nguvu na pia media kuwa na nguvu. Unaamini kwamba ngoma yako hii hapa enda kufanya nini labda kwenye muziki huu ambao tayari tumeshausikiliza, tumeona hata Masoso ambao namzungumzia Juskati ametuachia ngoma hapa ambalo limeenda na alikuja pia alipita hapa. So unaamini kabisa ngoma yako enda kufanya nini kwenye industry hii kwa sasa hivi? Mimi nahisi ngoma yangu hii hapa inaenda kupindua. Yaani kama alikuwa anajua kabisa kuna wasanii Mbeya, hii ndio time ambayo itaonyesha kabisa kwamba kuna wasanii ambao wanaweza Mbeya. Unajua Mbeya kuna vipaji ila sema tu bado havijaoneshwa au kuonekana. Ila Mbeya kuna vipaji sana. Kwa hiyo mimi nahisi ngoma itaenda sana na pia watu wataipokea. Speaking of vipaji hapo tubaki hapo mara moja tia kabla hujaenda mbele zaidi. Nikwambia kwa mfano labda ujue kuna watu wanasikiliza time hii hapa radio hapo nyumbani na lengo lao ni kusupport vipaji vya Mbeya na wanatamani sana siku moja wasanii wa Mbeya wawe wengi sana kwenye unaozungumzia wale wasanii kwenye TMA pale wao kutosha. Ni artist gani kutoka Mbeya ambao wewe nitajia hata wawili wao wanaimba wao wanachana. Unaona kabisa sehemu ambayo wapo wa deserve, yani labda wahitajika kuwa more than pale ambako wapo. Artist hata wawili watatu kwa talent yao wewe ambao unawatazama. Kwa Mbeya. Wapo lakini sasa unajua kila mtu anakuwa na mpango wake. Wapo wakali tunawajua ndio na tuna watu wanawasupport. Ni artist gani wewe ambao wote tunaweza kusema ni wakali by the way, hakuna mbovu. Ila artist gani ambao kila ukiwaangalia mbona kama huyu ninja kutakiwa kuwepo Mbeya muda huu? Yaani mbona kama wewe takiwa ameshafanikiwa kimuziki? Sasa kwa mimi nao wajua hawa. Najua wanafanya vizuri. Ila sasa bado tu ni time haijafika. Tajie. Wote ambao wakali, kwa mfano hiyo fanya nao wote ni wakali. Kwa mfano kama kina Zax wote ni wakali. Yaani wapo level kubwa sana. Umeelewa? Sasa sema tu ni time tu kwamba yani wajulikane kimataifa au sio bwana? Labda na kitaifa hivyo. Lakini ni wasanii wakali kinoma. Asante kwa Serengeti Premier Raga, tupo nao sahihi hapa. Unaruhusiwa mwanangu ambao unatusikiliza sasa hivi kugusa kitu cha Serengeti, muda inaruhusu bwana au time plan hivi. Time inaruhusu kabisa. Serengeti Premier Raga tupo nao sasa hivi hapa. Unaruhusiwa kwenda kuchapa sasa hivi, alafu kwa yako ikakaa safi kabisa kwa sababu nini ukaona akae huko na Zaxi kwenye midundo si sana kukaa, lakini mwisho siku ukasema ngoja nimweke huko. Ilikuwaje mzee? Nakumbuka moment ilikuwa baada ya kufahamu studio. Studio nilikuwa na Masoso, nilikuwa na Mtafia. So Zax akwepo. Okay. Akwepo. Lakini nikafikiri sana humu ndani anaweza akaweka vionje humu. Zax anaweza kaweka vionje. Unajua ile Zax umbeji wake. Anaweza kaweka vionje humu. Kwani simcheki? Uwezi ameni mcheki tu simu moja. Kaja. Yaani kitu ambacho hata mwenyewe sikuamini yani. Yaani sikuamini kabisa after na siku hiyo moja. Nikamwambia brother mimi na project yangu huku nilikuwa naifanya sasa. Naona unaweza kaweka kitu hapo. Uwezi amini yani. Katimba. Yani ni siku hiyo. Yani sikuamini mpaka mwenyewe nikasema hii ni blessing sana. Bwana guys, hii ngoma kwa mujibu wa story inavyoonekana, wasanii wote ambao wamepewa shavu humu ndani wote simu liita simu moja tu na wote wakakubali na game likafanyika. Hii hapa ngoma inaitwa Kanauwa. Jamaa anaitwa Landmaker all the way. Sasa kwanza kuisikiliza hapa wapo na Masoso, Mtafia pamoja na Zaxi Folel. Sababu ndani Zaxi bwana mwishoni
amemaliza utamu, lakini pia humu ndani wamenyooshana. Unajua watu wamenyooshana, pata nafasi ya kuweza kuisikiliza. Yeah. Let's go. Kumekucha, pambazuka, navuta pamba lafu nalipuka. Kumekucha, namezuka, napiga simu moja nataka ivuka. Kasholi ni biti kali, kasholi kadeti kali, kasholi kamenikubali, kasholi kanataka meme. Katoto kakini paso, nangangania sika atingo, atatukase paka majago. When mambo sito wakino, kasholi pigo midondoko, pigo zake wala siyoroko. Kakini pakulia kashata, vulugu lake siyo la kitata. Kanauwa, ilo kwenye wanakoma. Kanauwa, kakikisha tumenya manyama. Kanauwa, kanauwa, ilo kwenye wanakoma. Kanauwa, kakikisha tumenya manyama. Kanauwa, ni masoso. First time nakaona nikajua jini akili kaniambia nipige chini si unajua mimi mtoto mjini okay haina noma ngoja kwanza nitoe pini kamejazika umbo la nane nakapeleka klabu minae tubambiane moto ukiwaka basi tuzimane hata kitandani minae tubambiane misi lazidam bela pisi mimwenda wazimu yonake hivi nkamu ila mbela pisi kali si bora niende kuzimu Kanauwa, kanauwa, ilo kwenye wanakoma. Kanauwa, kakikisha tumenya manyama. Kanauwa, kanauwa, jamani kizunguzungu, ama kweli fundi ni Mungu. Mtoto haya kishundu, waka wanatoka wazungu. Woyo, kama za kishungu. Kiankanda Mafia, leo na uandege Kichwa, kwenye 6 kwa 6 kanauwa Akitengisha kanauwa Chakisumu yafanya kanauwa Haka katu, kanauwa Kanauwa ilo kwenye wanakoma Kanauwa Akitengisha tumenya manyama Kanauwa Tukianzia uzuri tu, shigara gwan Yani chini paka juu, shigara gwan Hameleta baraka sana mtani Nashika namba 1 Koko mwendo mashavu yake ndani Yani siyo nzuri na nafuna ibagia Ashoka wani mwezi wamesia Utamu ni dora ya dunia Dunia watu unadia Wewe ukiwa mtada Amekivisha kiuno shanga na mnyamwezi nimekwama Kanauwa ilo kwenye wanakoma Kanauwa akitikisha tumenya manyama Kanauwa akitikisha tumenya manyama Sijajua kama uko mtani tayari tushaua mtu au ni aje. Nipende ripoti wazee, mniambie vipi, tumekaa sawa, tumeua au ni aje? Pisi unasemaje? Asilimia ngapi tunaibless ngoma? Mimi naipa 100. Kwa mara ya kwanza mwana bless 100 yani. Reasons zipo za kutosha ujue. Yeah. Kuna vitu huwezi ukavitegemea au kuna vitu huwezi ukavidhania kwenye maisha yako lakini vipo. Huyu jamaa ni gifted, watu ambao wampewa huyu jamaa. So ana talent kubwa. Tunashuhudia baadhi ya wasanii ambao ngoma zao labda zinachezwa media kubwa huko, nazungumzia zile za kustream. Zinachezwa huko lakini uwezo wao si sawa na huyu jamaa. Huyu jamaa ni mkali na I don't know pia alifikiria nini kuweka washikaji wa aina hii, kwa sababu ukisikiza ngoma toka inaanza mtu wa kwanza anaanza kuchana mpaka ambaye anamaliza wote wako na mzuko, wako na vibe sawa. Alafu pia ukimsikiza mtu kama Zax for real
Kwa kweli wakati anasema amemshirikisha Zax, sikutegemea kama Zax pia anaweza akafanya kitu cha aina hii hapa. Kwa hiyo big shout sana kwake Zax, pia amefanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi naipatia 100, nikipinga basi nitakuwa tuna ya kwangu. Oi, tunaomba turudie bwana. Mimi kuna masoso mle ndani kuna kitu kasema. Masoso kabadilika sana huko ndani hapo. Tunairudia tena bwana, tuende nalo sawa, nimeka hapa ndio nalo live hapo, tuende nalo moja kwa moja. Hapo plan maker. Let's go. Navuta pamba unalipuka. Kumekucha na mizuka. Napiga simu moja nataka ibuka. Kasoli ni pisi kali. We. Kasoli kageti kali. Kasoli kamenikubali. Kasoli kanataka melme. Katoto kageni paso. Nangangania sikati ngo. Hata tukese paka madogo. Weni wangu sito wakino. Kasoli pigo mitandoko. Pigo zake wala siyo loko. Kakinipa kulia kisata. Vulugu lake siyo laki toto. Kanauwa. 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 Katoto kamsopwe. Nikajua jini akili kanambia nipige chini Sunajua mimi mtoto mjini Okay haina noma ngoja kwanza nitoe pini Kamejazika umbo la 8 nakapeleka klabu mimi naye tubambiane Moto ukiwaka basi tuzimane Hata kitandani mimi naye tubambiane Misilazi down Bella pisi ni mwenda wazimu Yonake hivi nkam Bella pisi kali Sibola nende kuzimu Kanauwa. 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 Kanani hako. Kanauwa. Kanani hako. Kanauwa. Jamani kizunguzungu. Ama kweli fundi ni Mungu. Mtoto wana kishongo. Waka mwana toka wazungu. Woyo na kabasa kichwa mtegeje. Ki-Al-Qaeda, mafia, leo na uwa ndege. Kwenye 6 kwa 6 kanauwa. Kakitingisha kanauwa. Akakasodo. Kanauwa. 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 Kanani hako. Kanauwa. Kanani hako. Kanani hako. Shigala bwan. Yani chini paka juu. Shigala bwan. Maoni aje. Sana mtani. Ai. Kuko wendo mashavu yake ndani. Haya sasa. Jivagia. Atopone mwezi wamefia. Utamu hindora ya dunia. Kunya pia. She's real beautiful dada. Amekivisha kiuno shanga. Na mnyamwezi nimekwama. Mnyamwezi huyo. Kanani hako. Kanani hako. Kanani hako. Yeah. Kanauwa. Kanauwa. We. Yeah. Mimi sina swali lolote la kuweza kumuuliza la mimi. Sina swali, amemaliza kila kitu guys kwenye hapa ngoma. Shout out kwa kwa wote ambao wanasikiza radio. Bitu Pasco pia ameweza kuwataja, nilikuwa nauliza Kanani akanataja hapa, anasema Kadebo, Kaji Love na wengine kibao. Asante kwa kuweza kusikiza radio, lakini pia mmetisha wale wote ambao wanasikiza radio. Asante pia kwa baby Anto, anasema kawewe yako kanauwa. Haina noma. Asante pia, nipende ripoti kama kameua huko mtaani kwenu au ni aje. Jamani, naitwa Landmaker. Hii ndio unagundua sasa hapa home tuna more people ambazo zina vipaji vikubwa sana, wana uwezo mkubwa sana. Kikubwa zaidi ni kuendelea kuwa support ili vijana wetu waweze kufika mbali zaidi. Unapoendelea kurequest hapa ngoma, unamfanya pia Landmaker lizame kwenye top 20 ili bana inabidi tulipambanie lizame kule, alafu endeleeni kurequest kwenye radio zote Tanzania ili liende mjini wazee, maana ni ngoma kali. Kwa hiyo ukali wa
hii ngoma hautakuwa kali kama endapo tu haitofika mbali. So ni time nzuri sasa hivi ya kuendelea kusupport. I hope Rainmaker amejipanga pia kwenye promotion kwa kisa ngoma inaenda mbali. Sasa bana, kuna wana wamecheki hapa. Jamaa sema ngoma ni kali sana, ni masoso kawasha moto sana, lakini ngoma ni kali. Binafsi nimeipeleka mjini ni kasikutitizi Wesangawana Chunye pale. Yeye ameweza ku appreciate na kusema ngoma la moto kinuma noma. Anasema hiyo ngoma ni ya minyosho sana mzee, vichwa vimeuana vimeumana kinoma noma ndani. Binafsi nimeikubali. Hussein Balozi wa Lemi aka nyota mchezo, asante mzazi kwa kuweza ku appreciate kazi hii hapa ya mshikaji anaitwa Rainmaker. Anasema tunawaua ngoma ni kali, naipa asilimia masoso kaimba kama so yeje hivi, naipatia asilimia 99.95. Yusufu Sanga toka Sido. Hii mia kabisa mzee. Ukijumlisha na ile ya Nasa si imekamilisha pale au 85, maana hiyo hapo tukifanya approximation hiyo hapo inakuwa 100. Inakuwa 100. Asema nimuite Yaspini, niko pande za Senjele. Rainmaker kaua sana, ngoma ni kali, azidi kukaza huku kwetu. Kameua kanaijua michezo iende mjini. Over. Haina noma mzee. Tunataka tuone mkiruhusu ende mjini tunaenda nayo au vipi Mama Godi au Mama Simba asema mnanipa raha mpaka staki kuondoka kwenye kwenda kunywa napata ratu. Hai. Kameua bro. Yeah. Asante Mama Godi kutoka pande hizo. Asema kimewaka ile mbaya chapa na waza ya kwake Diamond Platinum gola kwa wote ambao sasa unasikiza radio. Tupeni report ngoma ili hapo wazee. Limeua au ni aje. Asema hiyo ngoma ya Rainmaker na sentimentally ime sound fresh kabisa. Nimsome kama Duke Crazy inakuwa ile mzazi kutoka pande hizo. Oya, kameua huko. Asema wamepita vizuri sana kwenye huo mdundo. Tunataka ngoma za hivyo, mwambie apate Serengeti moja baridi. Nitalipa kasi tizi ile gale mzee. Muda huu hapo naruhusu kabisa. Kameua karudiwe. Yusufu Sanga tena mara nyingine. Umeibasti mara mbili hapa. Basti mara mbili hapa leo tumuendelee kuenjoy. Asante kwa time yako pia. Anaitwa Tito Mwakianjala kutoka pande za Isaula Chunya. Asema kikweli masoso anatisha sana, ila sijajua ilo ngoma maana yake la anatisha amekiwasha lichia au bado Shaiachia. Ngoma limeachiwa bana. Rainmaker linapatikana vipi? Ipo YouTube. Waende YouTube waandike Rainmaker featuring ni masoso mtafe Zax for real kanauwa. Sema ongeza sauti hapo litaje vizuri jina lako. Sababu mimi nipo tu hapa, lakini ukiniambia nirudie jina lako naweza nika katika ulimi pia. Kwa hiyo nirudie jina lako hapo watu walielewe vizuri zaidi kusearch pia. Kwa wasio nijua au wanataka kupata hiyo ngoma, waingie tu YouTube waandike Rainmaker. Ya RAINMAKER. Rainmaker. Au si bwana kanauwa. Ngoma inaitwa Kanauwa. Ipo YouTube. Waende pale waitazame, wa like, wa comment, wa subscribe. Ngoma kali sana mzee. Bwana ngoma ndio hili hapa guys. Tunalisubiri tu video sasa hivi. Audio inapatikana pale na mangoma yote ambayo Rainmaker alishafanikiwa kuweza kuyafanya yako kule. Rainmaker Mbeya Monsters kimya sana at this time. Au tunatembea kwanza na wewe, then anafuata mwingine na mwingine, then tunakuja kutoa ngoma ya pamoja. Crew yangu bado ipo. Sasa bado hatujaanza kuachia kwa sababu tulikuwa tumesoma kidogo. Nadhani ndani ya mwaka lazima tuachie kazi. Tuachie kazi na tutawaletea hapa pia. Nakubali. Tutawaletea hapa. Bwana sawa, tupo na kijana wako atupe tagwara tu mwanangu. Tupo naye hapa. Anaitwa Kenja Boy. Tupo na Kenja Boy guys. Huyu mmoja wa familia ambaye ana present Mbeya Monsters. Mzee baba mzuka. Kameua ni hatari sana. Noma sana. Na kama unavyoona mwanangu yani kanauwa kwa kweli yani. Jamani kushirikisha kama tunaenda kutengeneza dude hili au surprise tu bana hili hapa dude awe. Alikuwa anataka kufanya kazi hiyo na mimi nikuepo. Unajua kama nini kiko kinaendelea. Kwa na ushauri usika kwenye hapa ngoma. Wewe unaongeza nini hapa? Sasa mimi nitawashauri watu wakubwa hawa. Wana umwamba zaidi. Watu wakubwa. Haina vijana na maneno. Asante mwanangu kwa kuweza kusapotiana, mnaendelea kufanya vizuri, ngoma ni kali sana, sisi tunaendelea kulisupport. Tunawasubiri pia kwenye makazi yenu, ngoma yenu pia mtuletee.
ila kati zingine ziendelee hapa home. Zinaendelea kabisa. Bana, asanteni kwa wale wote ambao umetusikiliza. Kanauwa ndio hii hapa ngoma. Rainmaker lolote anaweza kumaliza, washikaji zako wanakusikiliza hapo, wana hamu ya kujua chochote kile pale, mipango yako imekaaje. Tunatamani kuona ngoma likimove sana ile hapa ngoma. Waendelee kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Natumia Rainmaker TZ. Ya Facebook natumia Rainmaker TZ. Instagram natumia Rainmaker TZ, YouTube natumia Rainmaker TV. Kwa waende YouTube wa subscribe channel yangu pale. Ukisha subscribe na hisi watapata vitu vingi zaidi. Namba za simu vipi mwanangu? Tunawaachia kwa sababu unajua kuna watu wengine wanatumia visosadu, sio wote wana smartphone. Kuna watu wengine wana simu ndogo. Tuachie namba. Wakachukua namba, mwisho siku akakucheki ukamwambia bwana nawaletea huko Chunya ngoma langu. Tunawafuata huko. Bwana sawa, let's go. Tafuta kwenye namba yangu ambayo natumia 07 59 83 93 70. Namba nyingine 0620 088 9462. Labda naweza kurudia tena. Tena moja moja. 07 59 83 93 70. Hiyo ya voda. Ya Halotel. 0620 088 94 62. Guys, mumcheke bana Rainmaker, ushauri mnataka kuipata hii hapa ngoma warushie huko. So ni kitu kizuri sana. Twende humo. Sisi tuko hapa mpaka mishahara 10 za jina. Asante kwa time yako pia Mama Lay muuza chipsi kutoka pande za Maseko, anasema mambo ni fire. Kweli ameua huyo jamaa Masoso, umetisha bro 100%. Huyo anaitwa Rainmaker guys, vipi ila Masoso kapewa shavu mle ndani. Anasema jamaa wamenipiga, anasema wamepiga kameua imetulia. Mimi Benjamin Mkole aka mzee wa Ngwasuma akiwa pande za Zogo pale. Asante mzazi kwa kuweza ku appreciate kama kameua wameua kweli Basi sawa, tuko hapo wazee 10 za jioni tunaweka nukta. Asante kwa Rainmaker kwa kuja mzazi, umetisha sana. Asante pia kwa wale wote ambao wameendelea kutusikiliza hapa. Kameua